is the greatest gift that the church has for the world. It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says. When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time. The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame, so that in adversity we may have hope. Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong in this moment? And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Bwana Yesu ainuliwe. Hii ni asubuhi jema tena tunapokutana kwa ibada yetu ya siku ya leo. Hapa ni kutoka Grace Hill Mission Church, pale Mungu huandika hadithi jema. Na tunamshukuru Bwana kwa sababu ameendelea kuandika katika maisha yetu, na sisi ni kalamu kwa mikono yake. Tunamshukuru Bwana. Tunaendelea. Natumai umekuwa na wiki jema. Yesu amekulida. Tunaendelea na safari yetu katika kitabu cha Wafilipi. Na tukisema hii ni furaha kuu. Tuko katika sehemu ya 11. Na somo letu la leo, hii ni furaha kuu. Na furaha kuu ni kumaliza bio vizuri, kumaliza bio yako vizuri. Somo la leo ni wa Filipi 3 mstari wa 12 mpaka 21. Hiyo ni kusema tunamalizia mlango wa 3 siku ya leo. Na tutaendelea mlango wa mwisho, chapter 4, juma lijalo. Imekuwa ni safari jema tukipitia wa Filipi, safari yenye mafanikio na baraka nyingi, na naomba Mungu anaendelea kuwabadilisha maisha kupitia neno lake. Mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Dugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, ninayasahau yaliyo nyuma na kuyafuatilia yaliyo mbele. Mstari wa 14, nakaza mwendo nifikilie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo. Na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuendelee katika lilo hilo. 18, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa hao ni adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tubo, utukufu wao ukatika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. 20,
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko binguni. Kutoka huko tena tunamtazamia mwokozi Bwana Yesu Kristo, mstari wa mwisho, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Somo lililopita tujikumbushe. Mwito mkuu ama kilio kuu cha Paulo na kilio tunasopasa kuwa nacho ni hiki. Nataka nimjue Kristo na nifananishwe naye. Nataka nimjue Kristo na nifananishwe naye. Nafuata Yesu kwa shauku. Yesu tukasema ananitosha. Yesu anatosha. Tukasema Yesu ni wa dhamana kuu. Na Yesu anatamanika. Namtamani kwa moyo wangu wote. Nataka nimjue Kristo na nifananishwe naye. Natumai na hilo ndilo ombi langu kwamba hii imekuwa shauku yako. Hili limekuwa ombi lako. Leo tungependa kuendelea kutoka pale tulipotamatisha siku iliyopita, juma lililopita. Na hapo tumesoma tunakumbushwa hivi. Unahitaji mtazamo na matendo. Mtazamo na matendo yatakayo kusaidia kumjua na kufanana naye Kristo. Unahitaji mambo mawili. Mtazamo na unahitaji matendo yanayo kufananisha naye Kristo. Katika somo letu la leo, Paulo anatuonyesha jinsi ya kumjua Yesu na kufananishwa naye. Tunaiba, nataka nifanane naye. Je, ni hatua gani tunapasa kuchukua ili tufanane naye? Ili tuwe mfano wake, tuwe kielelezo chake, tuwe ushuhuda wake. Bwana asifiwe. Mambo matatu katika Biblia, katika hayo katika pale tumesoma siku ya leo. La kwanza ni mtazamo wako. Mtazamo kwa Kiingereza ni attitude. Mtazamo wako. Ni lazima uamue kukazana na kuendelea kwa vyovyote vile. Mtazamo. Mwelekeo wa mawazo yako. Ya pili ni mipango yako. Lazima tujitolee kufuata malengo ambayo yanalingana na mapenzi yake Mungu. Na ya mwisho ni uhifadhi wa matunda yetu. Yale matunda tumezaa lazima ihifadhiwe. Kama tunaelea kukua katika Kristo, kukua kwetu lazima kuhifadhiwe. Kwa hiyo tuangalie jambo la kwanza, na hilo jambo ni mtazamo wake Kristo. Mtazamo wake Kristo. Mtazamo wako katika Kristo. Sorry. Mtazamo wako. Tukiangalia mambo ya mtazamo, hiyo mtazamo ni mawazo, ni jinsi yako ya kufikiria, ni jinsi yako ya kuangalia mambo, vile unavyoangalia mambo. Nimekuambia kwa Kiingereza ni attitude. Na Paulo anatuonyesha mwelekeo wake hapa, anasema sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la 13, sijidhani nimekwisha kushika kuwa kukushika mambo hayo. Kuwa na mtazamo wa kuendelea, mtazamo wa kukaza mwendo, ya kuona mimi sijafika, safari yangu inaendelea lakini mimi sijafika. Pia safari yangu inaendelea na nitafanya lolote linipasavyo, ili niweze kuendelea na hii safari. Ujue na ukubali udhaifu wako katika hii safari. Ukubali ya kwamba uko na unyonge wako, uko na udhaifu wako. Kwa hivyo usijione kama wewe ni malaika ama ni wewe ni mtu ambaye hana hitaji lolote. Paulo anasema mimi, na Paulo ni mtume, Paulo ni mtumishi wa Mungu, lakini anasema mimi
Sijioni kama nimefika. Ebu fikiria hayo. Nani huyu anasema hajafika? Paulo, mtumishi wa Mungu, ambaye amepanda makanisa mengi, ambaye amekuwa na maono mengi katika Kristo, amemuona Yesu mwenyewe. Lakini anasema mimi sijayashika yale mambo yote Kristo anataka niyashike. Mtazamo, tukubali unyonge wetu. Na pia tuwe na nidhamu na ukomavu ama maturity ya kufanya bidii ili kushinda huo udhaifu wetu. Unajua kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuwa hukubali hata huoni udhaifu wako. Hujui unyonge wako. Wewe ukijiangalia unaona mimi nimekwisha shika haya mambo. Mimi sina haja ya kufuatilia kujisukuma. Sina haja. Hilo ni jambo moja. Lakini pia unaweza kuwa umekubali unyonge wako. Unajua kweli uko na shida zako. Lakini huna nidhamu ya kufuatilia ili ushide huo unyonge wako. Unahitaji hayo mambo mawili. Ya kwanza ni kukubali unyonge wako, na ya pili ni nidhamu ya kufanyia kazi ili ushide huo unyonge wako. Mtazamo wako na uwe kama Paulo anasema katika hii kitabu cha Filipi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wa Filipi 4:13. Pia anasema yeye ndiye atendaye kazi ndani yangu, kutaka kwangu na kutenda kwangu. Kwa hivyo huo ni mtazamo. Mimi naweza kuyafanya mambo yote katika Kristo ili nifanane naye. Kwa sababu yeye ndiye aliye ndani yangu, kutaka na pia kutenda. Hiyo kutaka ndio mwelekeo wa mawazo yetu. Mtazamo wa kuendelea mbele hautosheki na hatua chache tu. Ni roho ya kujisukuma na kulenga juu katika Kristo. Ningependa kukupea mfano, kutuletea mfano kutoka Biblia, na huu mfano unatoka kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 13 na mstari ni 18 mpaka 19. First Kings 13:18-19. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Elisha ni mgonjwa, anakaribia kufa. Na mfalme wa Israeli akaenda kumuona. Na alipoenda kumuona, alilia machozi mengi sana, kwa sababu huyu nabii alikuwa ametabiri mambo mengi ya ushindi wake kwa adui za Israeli. Basi nabii wa Mungu akamwambia haya, na tusome. Akasema, itwae mishale yako. Akaitwaa. Huyu ni Elisha anamwambia mfalme. Mfalme akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga mishale yako chini. Akaipiga chini mara tatu, basi akaacha. 19. Yule mtu wa Mungu, nabii Elisha, akamkasirikia mfalme, akamwambia, ingalipasa kupiga mishale kama tano au sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu ama adui wa Israeli mara tatu peke yake. Anatuambia hapa tuwe na mtazamo usioachilia. Endelea kupiga mishale yako hadi ufaulu. Uendelee kumfuatilia Yesu hadi ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ufaulu. Na ya pili ni hii. Ya kwanza ni mtazamo wako. Ya pili ni mipango yako, ama mipangilio yako. Plans. Lazima tujitolee kufuata malengo yanayolingana na mapenzi yake Yesu Kristo. Malengo yanayolingana na mapenzi yake Kristo. Mstari wa 12. Sio kwamba nimekwisha fika. Sijafika. La. Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile. Anasema mimi sijafika, lakini kuna kitu nafanya. Kuna kitu nalenga. Analiita lile. Nalenga kitu fulani. Kwa Kiingereza wanaita goal.
Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza. Nilishike lile. Ni lazima ulielewe ama uelewe lile ni nini. Ili kusema nataka kushika lile. Nataka kushika hicho kitu. Lakini lazima uelewe hicho unataka kushika ni kitu gani. Unataka kufikia nini? Lengo lako ni nini? Unataka kushika nini? Kwa mfano katika jamii, unataka kushika nini? Kwa mfano katika maisha yako, katika kazi ya mikono yako, katika mwendo wako wa kiroho, lengo lako ni nini? Ungetaka kushika nini? Lengo lako ni nini? Je, unaweza kutazama malengo yako? Unaweza kutaja malengo yako bila kusita. Useme lengo langu katika jamii ni hili. Lengo langu katika kumfuata Kristo ni hili. Lengo langu katika kazi ya mikono yangu ni hili. Miaka inayokuja tano, lengo langu ni hili. Mwaka unaokuja, lengo langu ni hili. Kwa mfano, kwa siku moja, lengo lako la kusoma Biblia ni gani? Sura ngapi kusoma Biblia? Maombi muda gani? Lengo lako ni gani? Kama uko na jamii kama mimi, uko na lengo gani la jamii na unaweza kulitaja kwa uhusiano wako na mambo mengi kama hayo? Kama kwa maisha unaruka bila lengo, hata ukishika hewa hiyo ni sawa. Kama wewe unasema tu nataka kushika chochote, ukiruka ushike hewa, basi umeshika. If you aim at nothing, you will always get it all the time. Lazima ujue unaruka au unakibia kufikia nini. Ni kama watu ambao wanacheza football. Hata watoto wanajua hivyo. Vijana wachanga, wakati wanacheza mpira, wanawekanga goalpost, hata kama ni ya mawe, ili wajue ukigonga hapo mpira umeingia. Lakini kuna wengi katika maisha wanaendelea bila lengo. Paulo anasema nataka kulenga pale. Niko na lengo katika maisha. Alisema hivi katika Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 8 mstari wa 26. Alisema hivi Paulo: hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asiye na lengo. Napigana gumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Can you imagine? Kuna watu ambao wanapigana vita lakini wanapigana hewa. Wakati kulikuwa na roundabout, naona kama barabara zimebadilisha sana, zimebadilika sana Gong Road, lakini kulikuwa na roundabout pale junction. Na tulikuwa na ofisi, kanisa ilikuwa hapo karibu. Na kulikuwa na mtu mmoja, mzee mmoja hana akili timamu. Asubuhi unamkuta hapo anakibia roundabout, ana sweat, anatoa jasho. Na anafanya hivyo, anaweza kukibia mara 25. Na jioni pia atarudi kukibia. Pengine yeye anafikiria ako Olympics ama kitu kama hiyo. Lakini kuna wengi wanakibia hivyo katika maisha. Unakibia bila lengo. Paulo anasema ili tufaulu lazima tuwe na lengo. Malengo yetu ni lazima ifuate mfano wa mapenzi yake Kristo. Biblia inasema bali na kaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ni lazima tujue na tujikumbushe Kristo amekushika, na amekushika kwa kusudi fulani. Na lazima uielewe hiyo kusudi, na ufuate hiyo kusudi katika maisha yako. Ufuate hilo kusudi katika maisha yako. Usikubali kufuata mambo yoyote, jambo lolote ambalo halikubali na kusudi la Kristo juu ya maisha yako. Ni kwa ajili gani nilishikwa na Kristo? Kwa ajili gani amenishika? Kwa nini ameniweka hapa nilipo siku ya leo? Kwa nini niko katika jamii pale niko?
Kwa nini niko katika taifa pale niko? Kwa nini niko katika kazi ile niko nayo? Kwa nini niko hai siku ya leo? Lengo lake ni nini? Kusudi lake na kwa maisha yangu ni gani? Lazima nielewe. Amenishika kwa nini? Ili nifuate hilo jambo ambalo Yesu amenishika kwa sababu yake. Bwana Yesu ainuliwe. Kazana kutimiza kusudi la Kristo juu ya maisha yako. Hiyo ndio furaha kuu, wadugu na wadada. Usikubali kutosheka na jambo lingine lolote. Lenga juu na ushike lile Kristo alikushika kwa ajili yake. Na jambo la tatu. La kwanza ni mwelekeo wako wa mawazo yako. La pili ni mpango ama malengo yako. La tatu ni uhifadhi wa matunda yako. Linda kazi iliyotendeka ndani yako tayari. Tayari kuna kazi imetendeka, tayari kuna hatua umekwisha fanya katika maisha yako. Zile hatua ulizozichukua tayari ni vyema uzilinde. Paulo anatuambia mambo kadhaa ili kuweza kulinda ama kuhifadhi matunda yetu. La kwanza, usiangalie nyuma kwa yaliyopita. Usiangalie nyuma kwa yaliyopita. Mfano wake Paulo anasema, ninayasahau yaliyo nyuma na kufuatilia yaliyo mbele. Tunaweza kujifunza kutoka mambo yaliyopita, lakini ni lazima tuyaache nyuma. Yaliyopita lazima tuyaache nyuma. Lazima tuyaache mabaya yaliyopita, na ni lazima pia tuyaache mema yaliyopita. Unajua yale mema ama yale mazuri yaliyopita yanaweza kuwa ndio paa ama ceiling ya maisha yako. Huwezi kuyapita. Huwezi kuyapita. Okay. Huwezi kuyapita hayo, yamekuwa ceiling, you know? Yamekuwa ceiling. Wewe ukiangalia pale kile ulichofanya last year ndicho kikuu sana. Doto zako ziko nyuma. Mambo yako yale makuu yako nyuma. Lakini Paulo anasema hapana. Yesu amenishika kwa sababu ya jambo fulani. Na hilo jambo liko mbele. Doto yangu kuu iko mbele na ifuatilia. Bwana Yesu na inuliwe. Lazima tuyaache hayo mazuri yasikue ndio paa yetu, hatuwezi kuendelea. Lazima pia tuyaache mabaya yaliyopita yasiwe minyororo ambayo inatuzuia kuendelea mbele. Isiwe ndio minyororo inatuzuia kuendelea mbele. Na haya mambo ya kutoangalia nyuma tumeongea hata juma lililopita. Jambo la pili, la kwanza usiangalie nyuma. Jambo la pili, lida hatua ulizopiga tayari. Yale maeneo ulio ya shida tayari. Hayo maeneo ulio ya shida tayari. Mstari wa 16. Lakini hapo tulipofika na tuendelee katika hilo hilo. Pale tulipofika. Jambo linalohuzunisha zaidi ama kuliko kushindwa kuendelea mbele ni kurudi nyuma katika maisha. Jambo linalohuzunisha katika maisha kuliko kutoendelea mbele ni kurudi nyuma. Ni lazima tutie bidii ili tushikilie pale tuko bila kuteleza au kurudi nyuma. Ni jambo la kuhuzunisha, wadugu na wadada, kusikia Mungu akitukemea kwa kuacha upendo wa kwanza, kama vile alivyokemea kanisa la Waefeso. Tumeacha upendo wa kwanza. Ni jambo la kuhuzunisha, wapendwa, wakati jamii yako
inatamani siku zilizopita, kwa sababu siku zilizopita kulikuwa na upendo mwingi. Kuna hatua ambazo tulikuwa tumepiga, lakini sasa tunarudi nyuma. Ni jambo la kuhuzunisha wakati unaangalia maisha yako ya kiroho, na ukiangalia unaona nakumbuka vile nilikuwa naomba, nakumbuka vile nilikuwa naambia watu habari zake Kristo, nakumbuka vile nilikuwa napenda, nilikuwa nafanya hii na hii na hii, lakini siku ya leo nimerudi nyuma, nimeteleza. Paulo anasema lazima tulide hatua tulizozipiga. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kuhuzunisha maisha yako yakirudi nyuma kwa vyovyote vile. Usikubali, tuendelee mbele. Lida moyo wako kuliko vyote ulidavyo. Lida hatua ulizozipiga. Usiwe mtu ambaye alikuwa anasoma Biblia jana kuliko leo, anaomba jana kuliko leo, anatoa vitu vyake jana kuliko leo, anawasaidia watu ambao wako na shida na maskini kuliko leo. Mtu ambaye alimtendea Yesu kazi jana kuliko leo. Mtu ambaye alijitunza leo jana kuliko leo. Nikimalizia, kuna mfano katika Biblia. Katika kitabu cha Samueli wa pili, mlango ni wa 23, Biblia inatupea mfano mfano wa wale watu wa Daudi ambao walikuwa ni watu wake wa vita, you know. Na Biblia inatuambia mmoja juu ya mmoja alikuwa anaitwa Shama. Biblia inasema na baada yake kulikuwa na Shama. Nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwa na sehemu ya shaba iliyojaa madengu. Nao watu wote hao, watu wa vita, hiyo kikosi cha vita, wakatoroka kutoka kwa Wafilisti, ila huyo Shama mmoja alisimama katika hiyo sehemu ya ardhi, akaipigania, akawaua Wafilisti, na Bwana akafanya wokovu mkuu siku hiyo. Ni lazima upiganie sehemu uliyoimiliki tayari, hiyo shaba yako ya midengu. Usikubali kurudi nyuma. Pale umeshida leo, usikubali kuwa umeshindwa kesho. Usiache upendo ule wa kwanza kama vile tumesema, na usiache miguu yako iteleze. Fuatilia malengo yako pamoja na wale watu walio na nia sawa na wewe. Wajibika kwa hao watu. Watakutia nguvu, watakuinua unapoanguka. Biblia inasema hivi, mstari wa 17, ile tumesoma tayari. Ndugu zangu, munifuate mimi, mukawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tulio wapa nye. Paulo anasema si mimi tu, kuna wengi ambao wanafuata hii mfano. Hao ndio nataka mpigane vita pamoja nao, mtembee pamoja nao. Mhubiri 4:9 inasema hivi, Mhubiri ni Ecclesiastes. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara jema kwa kazi yao. Kwa maana mmoja akianguka mwingine atamuinua, na Biblia inaendelea hivyo. Na tunapopigana tunapigania malengo yetu, lazima tujihadhari na maadui wanaopingana na kuendelea kwetu. Maadui wanaopingana na safari yetu. Mstari wa 18. Maana wengi huenenda ambao niliwaambieni, na sasa nawaambia tena hata kwa machozi, hao ni adui wa msalaba wa Kristo. Jichunge na maadui wa malengo yako. Kama ni uvivu, kama ni watu ambao wanakurudisha nyuma, upotovu wa nidhamu, haya mambo yote lazima tulenge, atutembee na wale watu ambao wanafuata maadili
ambayo itatupeleka mbele. Kumbuka kuwa malengo mengi yanafaa. Lengo la kupata pesa nyingi ni mzuri. Na ni vema kuwa nao. Lengo la nyumba. Lengo la kanisa kubwa. Wewe ni mchungaji kama mimi. Lengo la mambo ya huku duniani, hata la familia nzuri. Haya mambo yote. Lakini kumbuka hivi, lengo kuu ni mbinguni. Lengo kuu ni kuishi na Yesu maisha yako yote. Maana Biblia inauliza itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote na aipoteze nafsi yake. Lengo kuu ni mbinguni. Mstari wa 20 tukimalizia. Kwa maana sisi wenyeji wetu, our citizenship, uko mbinguni. Kutoka huko tunamtazamia mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye tubadili katika unyonge wetu tuwe kama yeye. Bwana Yesu na inuliwe. Tutaendelea kukua namna gani na kufikia pale Yesu anataka tufikie? Mtazamo wetu, amua kukazana na kuendelea kwa vyovyote vile. Je, mtazamo wako waelekea wapi? Mipango yetu, unayo malengo ya maisha yako? Na hasa ya kumjua Yesu Kristo na kutembea naye. Uhifadhi wa matunda yako, unapigania sehemu uliyoimiliki tayari ama unayuba yuba na kurudi nyuma? Ningependa tuinamishe nyuso zetu tukitafakari haya katika Kristo. Asanti Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakushukuru. Asanti kwa mambo ambayo kwa Roho wako Mtakatifu kupitia neno lako umenena nasi siku ya leo, asubuhi ya leo. Na ninaombea kila mmoja wetu anayesikiliza, utusaidie ili kama Paulo, kama Biblia inayotuelezea, tuwe na mtazamo ambao unalingana na mapenzi yako. Mtazamo ambao unatuelekeza kwako. Mtazamo ambao unasema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Tuwe na mipango ama malengo ya kuendelea kukujua na kuishi katika kusudi lako. Mungu Baba, tusaidie malengo ya maisha yetu katika kila sehemu ya maisha yetu ilingane na mapenzi yako wewe Yesu Kristo. Na utusaidie tunapoendelea kushindana katika vita, tunapoendelea kupigana vita, tuhifadhi yale mambo ambayo umeweka ndani yetu. Tunakushukuru. Mungu Baba, kama kuna mtu ambaye hakujui ananisikiliza siku ya leo, umsaidie kujua hakuna faida kupata mambo yote ya dunia na kukosa maisha ya milele katika Yesu Kristo. Naombea watu wako, utusaidie kuwa na wiki jema, tujawe na furaha yako na ushindi wako. Utusaidie tutokapo, tuingiapo, bariki kazi ya mikono yetu. Tunaomba ya kwamba tuishi tukiwa katika nguvu na upendo wako Yesu Kristo. Utusaidie katika mambo yote, tuwe washindi kwa sababu unatupenda. Asanti Yesu Kristo. Haya yote tunaomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na mapenzi yake Mungu Baba, Roho Mtakatifu uwe nasi leo na hata milele. Na Bwana awabariki na awe nanyi. Amen and amen.